رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tukikutana tena katika kipindi chetu cha kueleza nyumba ya Kiislamu. Tumesema katika kipindi kilichotangulia kwamba miongoni mwa nidhamu iliyowekwa ya nyumba ya Kiislamu ni usimamizi wa nyumba. Usimamizi wa nyumba, ambaye anasimamia nyumba alivyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wenye kusimamia na ni wenye usimamizi zaidi na wenye msimamo zaidi kwa wanawake na juu ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa tafdhili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwafadhilisha baadhi juu ya wengine, na hii ni kwa nidhamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya yale walioyatoa katika mali yao, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akawapa qawama, akawapa usaidizi. Fasalihatu, kisha Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba wale wake wema, wanawake wema ambao tulizungumza nyuma kwamba miongoni mwa nidhamu inayotakiwa ya furaha katika nyumba na furaha katika maisha ni mtu kupewa mwanamke mwema, yani mke mwema. Na Mola anathibitisha hilo tena katika aya hii akitwambia, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wale wanawake wema wao ni wenye kunyenyekea na ni wenye kuhifadhi na ni wenye kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wenye kuhifadhi ghaib, na wenye kuhifadhi yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Bima hafidha Allahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahifadhi. Na wale ambao munaogopa watakuja kukhalifu na kutoka katika taa, Mwenyezi Mungu amezungumzia kwamba wanawake watakuwa sampuli mbili, na yawezekana kukatokea sampuli mbili. Wale wema watakuwa ni wenye kutii na ni wenye unyenyekevu na wenye kufuata nidhamu alivyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawana complain, hawana madai, kwa sababu Mola ndio amepanga. Na watamuhifadhi Mola kwa yale ambayo ameyaweka yahifadhiwe Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya hukuki za wanaume, haki za wanaume, haki za kuhifadhi nyumba, haki ya kuhifadhi sheria za mume na nidhamu aliowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na daraja aliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mola akatwambia, na wale ambao munachelea kwamba wataweza kukhalifu nidhamu na wakatoka kwenye taa ya waume zao, Mola anatwambia fa'idhuhunna, waedheeni, wapeni mawaidha, watulizeni kwa kuambia maneno mazuri. Na ndio hii utaona tumesema, tutarudia kueleza, hii imeeleza nidhamu ya nyumba ya Kiislamu. Aya hii inatueleza nidhamu ya Kiislamu. Nidhamu ya Kiislamu ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia wanaume jukumu la usimamizi wa nyumba. Kwa nini? Anasema kwa sababu ya Mola kuwafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi. Wanaume si kama wanawake, wanawake si kama wanaume. Walaysa dhakaru kaluntha, Qur'ani imetuambia, na hii si ubaguzi katika Uislamu, bali Mwenyezi Mungu alipowaumba, alivyowaumba wanawake, sivyo walivyoumba wanaume. Wote ni wanadamu, lakini kuna mambo ambayo wanawake hawayawezi, wanaoweza ni wanaume, na vile vile kuna mambo wanaume hawawezi, wanaoweza ni wanawake. Mwanamume lau utampatia kazi ya kumshughulikia mtoto mdogo kwa siku moja peke yake, basi atakwambia bana, niko tayari kufanya kazi nyingine yoyote kuliko kuachiwa mtoto, kwa sababu anajua hawezi. Lakini mwanamke, angalia, atamlea mtoto huyo kuanzia kumbeba mpaka kumzaa, ataishi naye mpaka kumsafisha, kumfanya kila jambo, atakesha usiku wala halalamiki, mtoto hataki kulala, yualia, ana hiki na kile. Mwanamke yuko tayari kukaa kushughulikia bila kulalamika, bila kusinyika, kwa sababu anajua anamlea mtoto wake aliyemzaa, mtoto wake mwenyewe ambaye Mungu amemtunuku na amempa. Kwa ajili hiyo, namna walivyoumbwa ni tofauti na namna walivyoumbwa wanaume. Wanaume kazi kama hizo pengine wataona ni kazi rahisi, lakini hawawezi. Na wanaume vile vile, wanaume hawawezi kazi kama hiyo. Lakini wanawake pia kuna baadhi ya mambo hawataweza kuyafanya, na hii ni nidhamu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Na bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia inna sa'yakum la shatta, anatuambia yani matendo yenu yako tofauti, baada ya kututajia kwamba khalaqa dhakara wal untha, kisha akatuambia kwamba inna sa'yakum la shatta, munatofautiana katika matendo. Ina maana wanawake kuna mambo wanaweza kutenda, na wanaume kuna mambo wanaweza kutenda. Kuna mambo wanaume hawawezi kutenda yanawashinda, na kuna mambo wanawake hawawezi kutenda yanawashinda. Hii ni nidhamu ya Mola alivyopanga. Sasa Mola alimpatia mwanamume usimamizi wa nyumba, na tulivyozungumza nyumba hatuzungumzii jengo, bali hatuzungumzii hata walioko nyumbani peke yao. Tuzungumzia kuanzia jengo, kuanzia walioko ndani ya nyumba, kuanzia vilivyomo ndani ya nyumba, yote yaitwa nyumba ya Kiislamu. Kwa ajili hiyo mwanamume ndio aliyepewa kawama,
aliyepewa usimamizi wa nyumba. Kwa nini? Kwa sababu ya tafdhili ya Mola kwanza, amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi, sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba wabima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya mali waloyatoa wanaume kwenda kulipa mahari kuwapatia wanawake. Nikupe mfano, ikiwa wewe una sharika yako, una kampuni yako mathalan, au una kazi yako umebuni, kisha ikawa pesa zote za kubunia ile kazi ni yako wewe. Taban, mwingine aliyeajiriwa, nani atakayekuwa na amri katika kazi hiyo? Nani atakuwa na amri katika shirika hilo? Nani atakuwa na amri katika kampuni hiyo? Taban, yule mwenye hata nidhamu ya kikazi, mwenye shea nyingi, ndiyo anayepewa nafasi nyingi zaidi katika kutoa uamuzi, kwa sababu ya shares yake ni nyingi. Japo hatuzungumzii masala ndoa kuwa ni shares ama ni biashara, lakini angalia waliolazimishwa kugharamika ni nani? Ni wanaume, kuanzia kutoa mahari, kuanzia kulazimishwa kuleta kutengeneza nyumba na kumweka mke wake kwenye nyumba, kuanzia kulazimishwa kutoa chakula, anayetoa chakula ni mume, kuanzia kulazimishwa kutoa mavazi ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamume kuanzia kabla hajaoa ametoa mahari kwa lazima, hiyo ni pesa zake. Baada ya hapo akatoa harusi, gharama ya harusi. Baada ya hapo analisha ule anamlisha ule mke wake na familia yake kwa namna atakavyoweza. Baada ya hapo ni lazima awaweke kwa nyumba mzuri ambayo italingana na wao. Baada ya hapo mavazi ni juu yake. Sasa yote hayo Mwenyezi Mungu amempa mwanamume majukumu ya gharama ni yake. Sasa kwa kuwa yeye ndio mwenye kugharamika, imeelekea kwamba mwenye kugharamika ndio awe na apewe nafasi ya usimamizi, kama vile mudiru sharika, kama vile msimamizi director wa kitu fulani. Ni kwa sababu yeye anapati kubwa au ana nafasi kubwa katika kile anachokisimamia. Ndivyo Mola alivyopanga, wala si udikteta, wala si masala ya kudharauliwa wanawake. Lakini baada ya hapo Mola akaendelea kutuambia kwamba fasalihatu qanitat, wale wema wanawake wema wanaotambua nidhamu hii ya Mola hawatakuwa na complain wala hawatakuwa na malalamishi, bali wao ni wenye kutii na wenye kufuata nidhamu ya Mola alivyoweka, kwa sababu ametambua hii ni nidhamu ya Mola, na wanamuhifadhi Mola kwa ghaib, yale aliyohifadhi Mola alotakiwa kuhifadhi, Mola alitaka yahifadhiwe wanahifadhi. Nazo ni zile hukuki za wanaume, haki zilizowekwa, sheria ya kutii, sheria ya kufuata amri ambayo imewekwa na amepewa mume awe ndio mwenye kutoa zile nidhamu na maelekezo ya amri. Kisha Mola subhanahu wa ta'ala akatuambia wale ambao munachelea kwamba wanaweza kukhalifu amri, wale ambao watatoka kwenye taa ya waume zao wakawa hawataki kusikia maneno, wakiambiwa usiende mahali fulani atajipangia aende, akiambiwa fanya jambo fulani hataki kufanya, hana moods, hana yani hajisikii kufanya, Mola akatuambia wale munachelea kwamba watakuja kukhalifu na watakuja kukosa kutii, akatuambia tufanyeje? Tuchukue hatua zinazofuata. Anasema faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha, mwakumbushe kwamba wewe ni mwanamke, mimi ndo mwanamume, mimi nimepewa jukumu na Mola subhanahu wa ta'ala kusimamia na kutoa amri, wewe unatakiwa unishauri, tushauriane, tufanye nidhamu, tufanye, lakini sio nikiamrisha jambo la sawa uwe ni mwenye kukataa. Yani muedhe, mpatie nasaha, mpatie mawaidha kwa njia mzuri, sio kwa njia ya kumkejeli, sio kwa njia ya kumdharau. Ukimwedhea, hindi hatua ya kwanza na ni step ya kwanza, akirudi nyuma akaingia katika salihat, atakuwa ni saliha. Baada ya hapo ikiwa hakusikia na mawaidha, hataki kuambiwa, Mola anasema wahjuruhunna fil madaji, wagureni katika kulala, yani usilale naye pale anapolala yeye, usitoke kwa nyumba, lakini badilisha room, badilisha mahali pa kulala, kwa sababu ya kumfanya ahisi kwamba mimi naweza nikakuacha nikalala kwingine kama wewe hutaki kusikiza amri yangu na kutii amri. Hii ni katika nidhamu za kisheria. Unaanza na mambo kidogo, kisha ikiwa haikupatikana natija unaongeza kidogo, kwa sababu hii imeingia katika namna fulani ya kumpanish ama namna fulani ya kumuonjesha uchungu wa kulala peke yake. Atahisi kama ni mwanamke mwenye akili, atarudi katika nidhamu ya usawa na kutii, na atarudi katika nidhamu ya kueleweka. Baada ya hapo Mola akatuambia wadhribuhunna, ikiwa hataki yote hayo basi wachapeni, lakini huku kuchapa sio kuchapa kwa namna ambayo ni kumuumiza mwanamke, au kwa namna ambayo ni ya kumpiga mateke na makofi na kumvunja na kumpasua na si namna hiyo. Dharbu iliyokusudiwa, hadithi imekuja kufahamisha kwamba wapigeni pigo ambalo kwamba halitowaumiza, kwa kitu ambacho hakivunji
kwa kitu ambacho kwamba hakipasui, kwa kitu ambacho kwamba hakimuui wala hakimuangushi mtu akawa ni mwenye kukosa fahamu. Hiki ni kipimo ambacho kwamba ni cha kumshutua kwamba wewe umekosa nidhamu, wewe leo unachapwa kama mtoto mdogo kwa sababu mtu mzima hachapwi. Na mtu mzima ukimuinulia mkono tu hata bila kumchapa, huwa tayari ushamtia uchungu wa kuona kwamba kumbe mimi nimekosa nidhamu namna hii mpaka kuwa naweza nikachapwa, nikainuliwa mkono. Kwa ajili hiyo kawama ni ya wanaume. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwatii wanawake baada ya kuwaedhea ama kuwagura, msiwatafutie tena visababu vingine vya kuwadharau ama vya kuwasababishia waendelee kukosa nidhamu. Jaribu kumsupport, baada ya hapo jaribu kumnasihi, baada ya hapo jaribu kumpa moyo, baada ya hapo jaribu kumbembeleza, kwa sababu Mola anatuambia baada ya wao kurudi katika taa, msiwakumbushe yale walioyakosa, yani makosa. Usimkumbushe mtu makosa yake, jaribu kumtajia yale mazuri yake aliyokuwa nayo ili apate moyo na asikosee tena na asifikirie tena kukhalifu amri. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, inna Allaha kana aliyan kabira, Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mkubwa. Kwa ajili hiyo fuateni nidhamu alivyoweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Ta'ala, katika darasa litakalofuata na kipindi kitakachofuata, tutaeleza mengi na mengi ambayo yamefungamana na nidhamu ya family na nidhamu ya nyumba ya Kiislamu. Mola atujalie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.